agita ju ikitu ya munyana onge anaonia ndio hii amba ino ndio mnaona mba nataka tutumie ile mipaka ya North Kapras na South Kapras ile ya the initial boundaries. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba ukiangalia vizuri vile umefanya, MP alichota mali zote zikaenda karibu na nyumbani kwake, kwa sababu kutoka Malava kwenda kwake ni karibu na ni kwa ukuta ni kando kabisa, sio mamba na katikati. Alafu namba 2 tukakuja kwa MCA bwana David Ndakwa, naye akapepa tena sub county yetu quarter akaiweka ni 20 meters kutoka kwa nyumba yake. Kwa nyumba yako, mnakubali hiyo kweli? Kwa resources tumepoteza vitu mingi. Ile police station ya Malava imejengwa kwa pesa yetu. Ile hospitali tumekatwa pesa ya wakulima tumejenga. So we need to have equality. Tunaambia Madam ACC, yeye asilale, DCC, asilale upande ya kwamba anafanya vitu ya mheshimiwa ama ya MCA. Sisi hatutaki kujoin mfanyikazi wa serikali, tunamlipa pesa yetu, taxpayers money.